naweza kushikashika vile nataka wewe kwenda huko. Nikikwambia hivyo unaona kama na joke. Kama tu si lazima nikushautie ama nikugunganishe nikuue hapo ndivyo ujue na maanisha staki. Guys, welcome and welcome back to my channel. In case you're new here, hello, my name is Banis na karibu sana to this channel. Nafaa kuangalia kamera ama nyinyi? Acha tu nijiangalie here. Today I'll just go straight into it. Before I get into this video, tafadhali like, share, comment, notice how to subscribe. Just support my channel, itanibamba sana. Today's topic, let's talk about sexual harassment. Leo in the morning, I was talking to a friend of mine who recently went through that. Na nikakumbuka that's why I'm talking about it. We had recently talked about that with some girlfriends of mine na hakukuwa like na clear understanding ya sexual harassment ni nini. So I don't know if I'm the one who is not getting these things right. No, I just want us to talk kama nyinyi kama audience na mimi. Tuongee tu like tujiulize tu maswali. By the way, what is sexual harassment? What is sexual harassment? Ju mimi in my description siwezi sema tu ati ni okay, most people wanadhani ukisema mtu aliharasiwa sexually ati ni lazima ikuwe ilifika kwa rape. Okay, I think, according to me, see, sexual harassment ina entail vitu mob sana. You see, like, touching someone without their consent, like, kumshikashika mwili na nini in a sexual manner, ama whatever way, me to me, that is sexual harassment. Verbally, talking dirty vitu, using a kaji, things that I don't want you to talk to me about, vitu sana sana sexual. Like, for me, that is harassment. It doesn't really have to be physical, but it is a verbal. So, my question is, what does a no mean? And apa hatisa kwa tibias niseme wosu juu nishine nikingilia men because it's on both genders. This ikitu inaentail women na men. Nashanga, because I know men pia huharasiwa na women. No sikuwa po boyu nadhani yati, no, mi si juu nikipewa siyezi kata, there are some people who don't want, na some women wanaweza kuwa violent na waharas women also, si wongo, same case to men. So what does a no really mean? Mtu ukiambia mtu like apana, like astaki, acha kunishika hivyo. Do we just think, is it the tone that we use? Okay, let me talk kama dem. When I tell you no as a man, ni ile tone yenye natumia unaona kama na joke. Which I mean, do you think I'm joking? Juu, si lazima ati nikugonganishe ama sijui nikuwe rude ndivyo understand that my no is a no and I don't want anything to do with you. Ama I don't want to be touched ama I don't want to do shit with you. Okay? Joe, I think kila mtu at some point someone has gone through this. Like everyone has gone through this. Unapata tu nimesema tu si lazima ikuwe physical hata verbal venye mtu anakuongelesha, right? So nashangaa, what does this no mean? Mimi nikikwambia hivyo unaona kama na joke, which of which I'm not joking. Na nimesema tu si lazima nikushautie ama nikugunganishe nikuue hapo ndivyo ujue na maanisha staki. That's the meaning of assertiveness. I'm saying no na inamaanisha no. And I also know sasa sijui because I've like talked with some men about this topic na wanasema sasa ukijisemesha ati no ni kama una joke ni kama ati anasema hivyo ati you women you say no and you really want it lakini tu unasema tu no ndivyo usionekane as if you're cheap. No, hapana. So maneno ni like everyone has a brain na angalia seriousness ya mtu. Na as a lady, kama unasema no, mean that no, kuwa na kuwa na hiyo no yenye unasema no. Okay, na at times mimi nasemanga tu if need be, defend yourself. By the way, self-defense ni kitu wata justifiable in court, to be honest. You know some people can be difficult. Like, watu wengine ni wagumu tu generally, right? So, me na feel like the whole thing, let's just raise awareness among our friends, among ourselves, na ujue tu what people really mean. Na wea mwenyewe, clarify what you mean. Fiat yuseme, usiniguze, sijui, and you really don't mean that. If you mean hautaki kuguzwa, mean that na ukue serious about it. Na kama, if need be, gonga mtu. Nimesema tu you'll be acting. I'm not like encouraging violence na nini, but just do anything possible to show your seriousness bado. Na wewe ukiambiwa no na mtu, what, how many times unataka kusikia hivyo from that person? Unataka atumie tone gani? I don't understand it. I don't understand it. Now this thing is happening to age groups zote. Mimi sisema ati ni youths pekee ama ni wamama ama even to children. Na hata ati mtu unaguzaguza mtoto na nini, unamguzaguza, all that stuff. Remember, even for kids, these things zinastick kwa brains zao, right? Adi waki, oh my god, na sweat, so it's very hot where I am. Like I was saying, even for kids, si ati watu, they don't go through these things.
they go through them. Ni sasa unamwambia si umemguza tu ati na usiende ukaambiane na usiende yeye kuguzwa guzwa kuguzwa guzwa nini, you destroy that person as a child. It doesn't matter kama ni mtoto, kama ni youth, kama ni nini. Let's just mean what we say and say what we mean. I think it's as simple as that. Lakini interpretation ya watu, I don't know what people truly want to hear. Nonda nimesema, nimekuja hapa cause I really want to know it from you guys. And tell me hapo comment section, wewe mwenyewe, have you gone through this? Juu mimi, naongea hata mimi out of experience. Nimekuwa like na some situations, you're with someone, you're very uncomfortable, na unapata tu, maybe you're just hanging out as friends. Mtu anakushika uko like, I don't want you to touch me. Adi nashangaa, wait a minute, unataka ni kugonge na mawe ama na shoka ndivyo ukufe ujue nilikuwa serious ama? Because it offends me, by the way ni kitu nani offend, because nimesema a lot of ladies, a lot of men wana go through this thing, na tusi take like lightly, hizi ni vitu zinasumbua watu kwa kichwa, because ni traumas zina build up, and also to avoid bad vitu kama hizi juu, anyone can harass you, baby. Mira na tolza, in whose hands are we safe? Either at a friend, at your best friend, your brother, your father, your mother, anyone. Kwa safe kwa mikono ya nani? Well, it's sad, right? Like, ni sad tu na nikituwi na ni offend, na at times, sijui at times utambia batu nini, because I know I'm not the only one who has gone through that. Naona mimi I'm talking about it, na nijua watu wengine, because I have friends, na tumiongea about this topic, na pata watu wamekua, wakifanya vitu without your consent. So please, kama wewe ni a man ama a woman, before engaging with someone in any kind of way, tafadhali seek their consent. Na mtu akisema apana, acha kuiforce, jurepi na kwanga nini, siniyo, kuinteract na mtu sexually without their consent. Kwanza forcefully na nini, hizi vitu zinaacha traumas in people's heads na nini, and just go and find your pleasures, because if you can't like abstain or do something else, na wewe mwenyewe stop hanging out na watu tu hujui, ama watu tu sijui hata acha niacha kusema watu hujui, because I've said anyone can do this to you, anyone can do this to you. And ukijipata uko in such situations ama you've gone through that, you know, one asks for it. By the times inakuja, at times you're with someone when you're nafikiria to yourself with, lakini it's just a, you say me scumbag ama nimetumia jina mbaya, lakini truth is, yeah, even ndivyo kuko. So let's take care of ourselves, report these things. By the way, kuna police na nini, you of age, go and report these people. Hakuna kitu kubwa watafanya, nataka watakuthreaten as a child if you're watching this video. Oh, usienda kuambia mamako, I know watu wengi wamekuwa tangu wakiwa wadogo na all these traumas za nini, usienda kuambia mtu nitakuua, nitafanya nini nini nini, you go and report, atashikwa. Najua it's not as easy, the mtu anakuwa like, oh banisi unasema hivyo juu hujakuwa in such a situation, whatever whatever. Hapana, haina haja, you keep it to yourself, alafu iendelee, that person atakukosa kwa na diseases na all that. Just talk about it, as hard as it might be, wewe utaikeep ndani, wewe ndio inaumiza na wewe ndio inafanya sijui nini, while the person who has been doing that to you ako out there destroying other children ama other people. So just save yourself and save them, okay? Hey, do you have anything else to add on that topic? Just tell me what's up. Mimi swali yangu ilikuwa like, what does a no really mean? Is it the tone yenye natumia yenye inafanya uone kazi yuko serious, ama is it the way I've dressed, ama is it, I don't know, like in either way, uko umevaa aje ama aje ama aje ama whichever situation you're in, sexual harassment is not right, and I do not think it will ever be. So respect other people's bodies, respect your body also. Na usipeane tu ati you want money or whatever. There are other different ways za kuzipata. Mimi kwanza sasa zenye disrespect inaanza kuingia, despite wewe ni nani, hii topic tuongea, the topic of money and people feeling in power juu ya hii pesa na nini, and feeling like they can control anyone or use ladies ama men sexually juu wako na pesa. Wewe money is hivyo, mimi nasemanga pesa ni mbaya na pesa ni nzuri, it depends on the way you're using the money. Yeah, juu building, si watu kufanya donations na all that, that is the way you use money in a good way. Lakini sasa kwanza ku disrespect people na kujifanya juu mimi I can pay you for your drinks, so you can, naweza kushikashika venye nataka, wewe kwenda huko. I'm furious like with the world, and it's not for me, it's juu many people wanna go through these things na they're not talking about them as much, lakini zina happen. So let's stop that and let's take care of each other. See you in my next video. Next time I hope to be able to better. We're just fixing our society, right? Huh. Share your experiences with me. You can follow me on Instagram at BanisLucy. Yeah, haina underscore mahali, niwe tu BanisLucy. And I'll see you in my next video.
hata niende kanisa sasa. I'm just entering church actually about right, yeah, about now. So bye guys and see you in my next video.